Hello washikadau, jina langu ni John Manoti. Leo tunajifundisha wimbo Uliyoyatenda kwangu ni mengi, ambao umeimbwa na Dr. Ipiana na ucheza katika ufunguo wa F sharp. So moja kwa moja tunaenda katika tutorial yetu. Wimbo ni huo ambao nimeucheza. So basically unaanza kwenye 6 na nitaonyesha tu hizi vidole zote vile ambazo ninazishika. Nikupatia sod. Huu ni mkono wangu wa kushoto, nimeshika B flat, no sorry, E flat, ambayo ni 6 kwenye scale ya F sharp. So nimeshika E flat, na huku chini pia nashika E flat the same. Alafu right hand, mkono wangu wa kulia huu nashika E. Nitashikaje? So nionyesha hivi. Hiyo. Alafu F sharp. Alafu B flat. So in essence nashika 6. Sawa. Natumai mnaona. So nishike hivi ndio. Alafu 7 ambao left hand inashika F. Nashika 5 ambayo ni C sharp, F na G sharp. So alafu 1 hapa ni F sharp na F sharp, hapa ni C sharp, F sharp na B flat. Nashika E flat, G sharp na B. Alafu kwanza ninafanya hiyo ni G sharp na A sharp. Naweza ongeza E flat pia. Alafu 7. Alafu 3 ambao naishika namna hii, hapa ni 3 B flat. Alafu kuna shika na 1. So mpaka hapo ni alafu naenda kwa 6 ambao ni E flat, E flat, E flat, F sharp, F sharp, sorry, E flat, E flat, left, right, E flat, F sharp, B flat on your right. Naelezea hivi kwa sababu kulingana na kamera yangu huenda utaona vile ambavyo ninafinya. So ndio maana sorry. Alafu naenda 6 ambayo nimeshaeleza ni E flat, na hapa ninashika E flat. So ni mpaka hapa ni nashika 4 ambao ni B, E flat, kusho. Alafu on my right, left hand, sorry, nashika hii ni C sharp, C sharp na
G sharp. Alafu on my right na suspend na shika kwanza C sharp, F sharp, G sharp. So na shika hiyo suspend. Alafu hii kidole inatoka hivi. Hii ndio na suspend hivi. Suspend alafu na shaza 5. So alafu bado kwa hiyo hiyo progression hiyo part ya ulio ya tena kwangu ni mengi. On your right still unaweza cheza na 4 ambao ni B, E flat na F. Sorry. Swali anaweza niuliza, nitamwelezea. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Karibuni kwa video zinazofuata. Asanteni.